Riki ji, wagoze sasa hiyo design. Wameamua wanakuambia utazega. Lakini hatujajua kenye unataka kubanja. Lakini kenye tunaona ni kama unataka kubanja mambo ya kunini ku design. Lakini hatujiki kama wakikuti. Sisi tunataka uongee. Stand up on your own right, Kashagwa. Simama right yako Kashagwa, wewe uko na right. Huyu mtu amekudharau kama Kashagwa. Amekudharau kama nini? Na jamaa za bonde na ligi. Nataka umgoze akuunderstand. Understand when ni nani Kashagwa. Huyu msana nakuambia. Nile kuambia ukidonjo. Ukidonjo chini hata yanafanya donjo. Nakuambia hiyo design. Akiza ukizaga Nyeri. Na yaza kesho. Niyo ndio kitu wenye tunataka. Na kesho tuna stand up na wewe. Hii kitu wenye unaongea kitu wenye iko. Kashagwa haendi pahali. Kashagwa haendi pahali. Kashagwa haendi. Kashagwa. Kashagwa haendi. Kashagwa ndio mtetezi wa mlima. Na Kashagwa haendi pahali. Kashagwa hiki kitu wenye mnasema na resign. Hakuna kitu wenye tumeona ki resign. Kashagwa is not resigned in anywhere. Kashagwa anaenda nini? Kashagwa ni mtu anataka kuingia. Atulie vizuri aende ku resign. Tunataka kesho. Kesho ndio anaenda aongea kwa bunge. Kesho hakuna kitu wenye anaenda ku resign. Kesho ni kwenda kuongea kesho. Kesho ni kuongea naenda kuongea na home MP. Wenye walirushwa kwa mifuko. Ruto aende. Na nimesema Kashagwa akienda kesho. Ruto aende. Kashagwa akienda. Nani na yeye aende. Ruto aende the same way. Wenye umetumia Kimani au wenye umetumia Kimani. Wenye umeamua kutumia Kimani vibaya Central na kuambia the same way Kashagwa ataitikia kutumiwa hivyo. Kashagwa ni lazima aongee ukweli. Na Kashagwa atumii vibaya Central. Na sisi watu wa Central tumeamua kuunga. Tumeamua kuunga nani? Riki ji kabisa tunamuunga. Riki ji ndio wito na wote ile modo ogio komotega. Dawa Riki ji kwa hiyo. Riki ji yake ndio katara hiyo kanake. Na hiyo tunani ta Riki ji. Sisi tunamshika hapo Riki ji ndio pale. Riki ji eh. Riki ji ah. Riki ji usilale. Riki ji siku zote.